ujio wa meli hii kubwa toka jeshi la China ni sehemu ya shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi letu la wananchi wa Tanzania na miaka 60 ya urafiki wetu baina ya jeshi letu na jeshi la ukombozi la watu wa China. Huduma zitakazotolewa katika meli hii hususan baada ya kuitembelea, meli ni kubwa, ina vyumba vya upasuaji karibu 8, ina CT scan 1, ina basic diagnostic equipment zote zinazohitajika. Kwa hiyo ina imani maradhi yote ya kawaida yanaweza kupatiwa matibabu katika meli hii. Katika meli hii kuna watu takriban 350. Kati yao watu 140 ni madaktari ambao wamegawanyika, ni madaktari bingwa, madaktari wa kawaida, wauguzi na paramedics. Katika si wiki moja ambao watakuwa hapa, wale madaktari bingwa watajumuika na madaktari bingwa wa Tanzania katika hospitali zetu kubwa ambazo ni Mloganzira, Jakaya Kikwete, Muhimbili National Hospital pamoja na taasisi yetu ya mifupa. Kule wanaweza kushirikiana na madaktari wetu na kubadilishana uzoefu. Madaktari wa kawaida watakuwa pia na sehemu yao za kutoa matibabu ya msingi ambao watakuwa kule Mbagala kwa Zakim, kwa utaratibu ambao utatangazwa baadaye. Watakuwa Bunju shule pamoja na Kunduchi, wao watakuwa wanatoa huduma za msingi. Mbali ya masuala ya kimatibabu, pia watasaidia kwenye masuala ya kijamii. Pia baada ya saa za kazi, madaktari na wahudumu, kuna wacheza soka, kuna wacheza basketball, wao wataweza kucheza na maafisa na askari wetu walioko komandi ya Navy. Na pia kuna mechi imeandaliwa pale Kidongo Chekundu. Kwa baada mbali ya matibabu, pia kutakuwa na hizo recreation ambayo marafiki zetu kutoka China nao pia watashiriki. Kimsingi nia hasa ya ziara ni kuendeleza mahusiano mazuri yaliyopo baina ya majeshi yetu mawili. Leo tumepokea meli hii ya pisa ya jeshi la ukombozi la watu wa China ambayo imefika hapa kwa ajili ya mambo kadhaa nitakayoeleza hivi punde. Meli hii itakuwepo katika mkoa wa Dar es Salaam kutoa huduma za kitabibu kwa wakazi wa mkoa huu na Watanzania wote kwa ujumla kuanzia tarehe 16 Julai 2024 hadi tarehe 23 Julai 2024, ambapo tarehe 16 2024 saa 4 asubuhi itakuwa ni siku ya uzinduzi, na kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 23 wataanza kutoa matibabu kwa wananchi. Tarehe 18 hadi tarehe 23 Julai wataanza kutoa matibabu kwa wananchi, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya ushirikiano kati ya Tanzania na China, na maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa jeshi la wananchi Tanzania, yaani tarehe 1 Septemba 1964. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, huduma za kitabibu zinazotegemewa kutolewa ni pamoja na vipimo, tiba za kawaida pamoja na upasuaji wa kawaida, magonjwa kina mama, mifupa, njia ya mkojo, macho, pua, koo, meno, moyo, utumbo pamoja na ngozi zilizoungua na moto, ambapo matibabu haya yanatolewa kwa ushirikiano wa wataalamu wa afya wa jeshi la wananchi Tanzania, hospitali ya taifa Muhimbili, Tumbi, Amana, Mwananyamala, Temeke, JKCI na jeshi la China. Aidha, kutakuwa na kikundi cha madaktari bingwa watakaokuwa wanakwenda kutoa matibabu kwenye hospitali ya taifa Muhimbili na Mbagala tarehe 18 Julai 2024, hospitali ya Lugaro na Kunduchi tarehe 19 Julai 2024, hospitali ya Amana na Bunju tarehe 20 Julai 2024, Mwananyamala na Temeke tarehe 21 Julai 2024. Matibabu haya pia yataendelea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Vile vile wananchi watakaokwenda bandarini, yani kwa hapa tulipo, mahali ambapo meli ipo, pia matibabu yataendelea kutolewa na madaktari bingwa, ambapo tutapata utaratibu punde tutakapokuwa hapa. Aidha, nifafanue kidogo ya kuwa meli hii kwetu na service hii ambayo inatolewa ni mwafaka na ni muhimu sana. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, Dar es Salaam inakisiwa kuwa na watu zaidi ya milioni 5.3. Kwa mantiki hiyo, meli hii kuwa hapa haijakosea, wala jeshi la wananchi wa Tanzania hawajakosea, lakini pia jeshi la ukombozi la China hawajakosea. Nitumie pia nafasi hii kuwakaribisha tena madaktari, wauguzi na mabingwa wote waliotoka nchini China. Na tunafurahia ushirikiano mkubwa ambao marais wetu wa nchi hizi mbili wameimarisha kwa miaka mingi, si tu katika masuala ya kitabibu, lakini pia katika masuala ya kibiashara na katika masuala mengineyo. Nitoe wito kwa Dar es Salaam wote kujitokeza kwa wingi kwa kuzingatia ratiba hii, ili waweze kupata matibabu haya ambayo yanaletwa kama fahari ya ushirikiano mkubwa uliopo kati ya China na Tanzania. Na hapa kwa dhati tunawarejea viongozi wetu wa mwanzo kabisa, waasisi wa mataifa haya, yani taifa la Tanzania na taifa la China. Mwisho, matibabu haya yatatolewa bure. Matibabu haya yatatolewa bure. Kwa maandikio, nitoe rai kwa wananchi wote wanaohitaji huduma hizi kujitokeza kwa wingi ili kuitumia fursa hii. Hii ndio meli ambayo unaiona, ni meli kubwa kupaka kupiga nanga katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Imebeba helikopta, imebeba madaktari, itakuwa na vifaa tiba, itakuwa na madawa. Kwa hiyo Watanzania na hasa Dar es Salaam tujitokeze kwa wingi sana kutumia fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jeshi la wananchi Tanzania na jeshi la ukombozi la China wamefanya juhudi hizi ili sisi tuweze kupona.